makali kutoka kwa Bahati. Bahati anapiga hatua sasa, ngoma ambayo inaitwa Missing You. Kama kawaida, Bahati watu walikuwa muelewelewe, lakini sasa ameanza kumuelewelewa sababu Bahati anatafuta pesa. Hii dunia watu wanatafuta mikwanja kama kawaida. Big up sana Bahati, shikilia hapo hapo, lakini usimsahau Mungu zaidi. Nite Bullet aka The Baba, sikupenda Nite Bullet aka Stanners. Tulikwambia kwa sisi Top Set Show kuna nafasi ya kila mtu yote ambaye anafanya kitu yote pale nje. Tunamkaribisha katika studio zetu na tunaweza kupiga ma story na yeye, na tunaweza kuelimisha watu pale nje, ambapo tunaweza kupatia watu mutisha fulani, ama tunaweza kusaidia watu pale nje. Kama unafanya issue yote ambayo inasaidia jamii na chochote, karibu sana katika Top Set. Unaweza pata pale IG, Twitter ama katika page yetu, na ukatu DM na tukaongea na tukakualika na ukakuja. Pate kila siku live ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday. Tunapiga ma story kibao, na usisahau Tuesday tunakonga na mada zetu za kawaida, lazima tufundishe jamii. Na kama mtu anaongea kitu kibaya, huo tunamchambua chambua, na anajulikana ni mtu anagani na anajirekebisha. Na watazamaji, kama kuna kitu yote ambacho tunafanya mbaya katika show, uko na right ya kuturekebisha sisi. Unaweza tuambia hii mnafanya hii sio vizuri, tutajirekebisha. Sababu tuko hapa sababu yako, na wewe uko hapo sababu yetu. Lazima tukuburudishe wewe, na wewe utufundishe sisi, na sisi pia tukufundishe, turekebishane. Ama vipi? Pata mziki mkali kutoka Uganda, kutoka kwa Fresh Kid. Ni ba mdogo sana na anafanya kazi mzuri sana. Alafu tukirudi tena utajua niko na nani ndani ya nyumba leo. Uganda. MC Fresh. You gonna great. Jazz Society Fresh Kid UG na wafundisha. Ni kutoka kwa Badman Records. Tuachane nayo. Nite Bullet aka The Barbers, ukipenda Nite Bullet aka Stanners. Kama kawaida, tulikwambia kuwa sisi kama Top Set Show tunakuelimisha, tunakujuza, burudani pia unapata. Tunaleta watu wa aina tofauti tofauti katika seti yetu. Bora tufundishane, bora tujue katika jamii tunasaidia jamii na nini. Ushanipata? Sababu sisi tuko katika kio, na sisi ndio kio cha jamii yani. Ushanipata? Lazima tuonekane na tufundishe jamii, na tuambie hii unafaa kufanya hii na hii, hii ufai kufanya hii na hii, ama hii na hii unafaa kufanya hii. Tupate kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1. Ngoma iliyopita ni ngoma kali kutoka kwa Lady JD featuring Rapture. Kama ida ni mziki mkali ambao unapeleka mtu mbali sana. Napiga ma story na mwanadada fulani ameingia hapa, mtamjua zaidi kama ni msanii ama si msanii. Mimi naitwa Bullet The Barbers. Mimi naitwa Sara. Karibu sana ndani ya Top Set Show. Asanti. Okay, mu watazamaji wanataka wajue wewe wewe ni nani? Uko katika industry unafundisha, unasaidia watu na nini pale nje? Okay, mimi ni motivational speaker. Naongeleshanga mostly single moms, because mimi ni single mom, na bado nafikia hao watu wengine wenye wanataka motivation, kwa sababu ni watu wengi sana saa hii wanasikia ni kama life iko ngumu, naweza give up. So mimi upenda ku encourage, kuwapatia word of motivation, wajue at life hata kama life iko hard hawafai ku give up. Okay, wewe unapatia watu motivation, wewe kuna something ilikufanyikia ndio maana ukaona uanze kusaidia watu na hiyo njia? Mimi nilikuwa at my bottom venye niliachana baby daddy. Nilikuwa nafikia imefika mwisho, lakini because of my parents wakanipa motivation. So nikarealize kuna watu wengine wananga hiyo au nini, watu wa kuwa motivate. So unakutanga wengi wanafikiria mtu akiacha, ati mtu amegive up, anafikiria vita akakuwa mama ya mtu, ni kama mtoto hataweza kuraise mtoto peke yake. So mimi venye nilikuwa na hiyo support system, hata kama nilikuwa chini nikaweza kukua strong. So that's when you decide kufikia watu niwaambie wasi give up, because sometimes watu huenda na mostly people leave na wafai ku give up. Wanafaa wajue hata kama wameenda they have the strength on their own and they can make it. Hebu wakumbushe jina. Sara. Okay, niko na Sara ndani ya nyumba. Tumesema acha tukuje naye tupige naye ma story aweze kupatia watu wengine pale nje moyo. Kuna watu wanakata tamaa mapema sana. Ufai kukata tamaa mapema sana. Unafaa kukaa, na kama unaona kuna kitu imekulemea, tafuta mtu muongee naye, umwambie shida zako. At least inaweza kurudisha hizo fikra zako mbaya chini, sababu ukifikiria sana unaweza fanya kitu kibaya katika life. Tunakuanga na watu ambao wanaamua vitu mapema sana. Unaweza pata mtu amefanywa kitu fulani na anaamua fasa. Kuna kama watu wao wanajinyonga sababu ya hiyo fikra nyingi, ama kuna watu unapata mtu ameamua na kajirusha mali juu, na kuna watu wako katika hiyo mstari sasa wanaelekea hiyo side. Unaweza waambia nini? Mimi naweza waambia wapate mtu wa kumuongelesha na wasifikie nini life imefika mwisho. Unafaa ujue at your bottom that's when you find your wings that you can fly. So usi give up side hata life ikiwa ngumu aje.
ujue kuna watu wanakupenda na kuna watu unaweza umiza ukifanya hiyo kitendo unataka kufanya. So unafaa utafute mtu uongee. Kuna mtu tu atakusikiza hata na nini atakuwa ready kunini kukusikiza na atakumotivate. So at least usikae peke yako na mawazo. Akikaa na mawazo ndio itakuwa mbaya na atafikiri anaweza fanya hiyo kitendo. Okay. Okay, show ni top set show kama kawaida, show kubwa East Africa. Tulikuambia kwa sisi tunakuelimisha, tunakujuza na burudani pia unapata. Tunapatikana pale IG, Twitter, Facebook kama Top Set Show. Kama uko na issue yoyote unataka kuja kutembelea, unatu DM, unatutafuta kwa page ama kwa Twitter ama kwa IG, na sisi tutakufollow back na tutaongea zaidi na tutakwambia tunapatikana wapi na utakuja katika studio zetu na tutaweza kupiga story na wewe na tutaelimishana kama kawaida. Mimi nawaambia kila siku kuna jamaa ametupatia location hapa, Physics in Town wametupatia location nzuri kama hii. Tumekula mazoezi juzi jana, tunakula mazoezi, tunakuja hapa kila siku. Ni wasee wapoa sana, afu Lodeki pia wanafanya naonekana na kuwa smart hivi kama kawaida. Pia unaweza watafuta kila mahali katika Facebook, Twitter wanapatikana, na upate bidhaa upendeze kama mimi kama kawaida. Pata mziki kutoka kwa Yamoto Band ambayo inaitwa Mama, alafu tukirudi tena tutajua zaidi kutoka kwa Sara. Yes. Chuma, chuma ya doshi, mi nataka hiyo chuma ya doshi. Yeah, yo, it's your girl EQ, you're watching Top Set Show. My lover, oh na na na, oh na na na, oh na na na. Yes, yes, tumepata ngoma kali kutoka kwa Sanaipei, msanii wa kitambo sana. Hawa ni wale Coca-Cola pop star ambao walitokea saidi ya Kenya na walifanya industry vizuri na wakaenda, kila mtu akaenda enda kivyake. Sanaipei amebaki katika industry ya sanaa, uigizaji na muziki. Sanaipei, big up sana kwa kuvumilia katika industry yetu ya East Africa kama kawaida. Nite Bullet aka The Barbers, ukipenda Nite Bullet aka Stanners. Tutafute katika page yetu kama Top Set Show IG, Facebook na Twitter kama kawaida. Na tuko live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1. Tuesday to Saturday tunapatikana pale. Na mimi wanasema kila siku, kama wewe ni msanii, kama kuna kitu unaweza taka kuja kuongea ndani ya nyumba, tu DM tu. Tunakukaribisha. Iko wazi, ni ya kila mtu, tuoneshe vipaji na tuweze kuelimishana na tusonge mbele kama vijana kama kawaida. Sara. Yes. Niambie kabisa. Poa sana. Okay, watazamaji wengi wanaulizia Usara anaongea vitu ziko sense sana. Sara, kuna watu ambao unapata labda mtu aliadhirika na ugonjwa kama HIV, ushanipata? Alafu amekosa mtu wa kumuongelesha na amekosa mtu ambaye anaweza msaidia. Kuna wengine wako hata saizi wanatutazama, but ni wagonjwa, lakini unapata stigma ndio inawamaliza. Watu kama wanafaa wafanye vipi, maro zao wazieke wapi ndio waweze kuishi pia maisha mrefu kidogo? Wanafaa kwanza wajipende kabisa kabisa. Na wajue hii ugonjwa si ati ni kitu ya ni kama kasi. Wanaweza kunywa dawa na wakue sawa, na bado hata wanaweza kuwa mpaka na relationship, si ati kusema ati juu kuna hiyo ugonjwa uweze kukua kwa relationship. Na watu hawatu kuchukia ati because kuna hiyo ugonjwa. So ufai kujichukia, ujipende, na that's it starts from loving yourself. Ni venye sasa uweze kumove on na life. Hata utakuwa na hizo evil thoughts ukijipenda, utakuwa na support system yako yenye itakusupport na utaweza kuendelea vizuri. Kabisa. Sara, hebu ngoja nikuulize. Katika relationship, shida gani wewe inaleta inakuja sana, inakuja na wachanisha watu wao? Unapata mtu anakuwa single mother, mwingine anakuwa ni dad lakini kuna watu wao batana wife. Shida gani inakuanga kwa nyumba, watu wajaribu kurekebisha shida kama hizo tokendo zinaletanga shida, mmoja anakimbia? Mimi naweza sema ile kubwa kabisa kabisa ni yoku hanya. Unakuta mtu ako na mtu lakini hayuko satisfied na yeye. Akiona mwingine anaona ni kama ako better kuliko huyu. So the moment ameenda ame heartbreak huyu, ana realize huyo si mzuri. Lakini before kuja back unakuta it's already too late, we have move on. Na mtu aki heartbreakiwa inakuanga hard sana ku move on na ku forgive. So it takes time. So watu wanafaa wajue si lazima ati ukue na watu wawili ndio ukue happy kwa relationship. You can be happy with one person na manage your family na raise your children together. Yeah. Okay, so wanafaa wa vitu story kama na kuanya nini, watu wajaribu kukata hiyo kitu. Kabisa kabisa. Tafadhali basi mtu awe na wake wawili basi. Hapana. Inakwanga mzuri mmoja juu wawili, lazima kukuwe na hiyo jealousy na utakuta mmoja ataenda kwa sababu. Lakini dini inaruhusu. Si zote, kama Christianity iruhusu. Yeah. Okay, saa tuko na Sara ndani ya nyumba, tunapiga mastori, tunajaribu kusaidia watu ambao pale nje
wanajaribu kupitia changamoto kama hii sababu yeye ako na experience ambayo alipitia na saizi amelani vitu mbovu ndio maana akaamua kuwa yeye aweze kusaidia watu wengine pale nje venye wanaweza ishi katika maisha yao. Sara, unafuatilia muziki kweli? Nafuatilia muziki. Wa gospel ama kawaida? Zote napenda gospel but napenda hizi zingine. Okay, wewe Sara, katika mtu akikutaka saizi, labda kuna wale watu private pia anataka kukuita kwake uweze kumsaidia na maoni, uweze kumsaidia venye anaweza kuisha, anaweza kukupata aje? Okay, niko na YouTube channel inajiita Skela Motivational. Anaweza nipata hapo na bado niko na nini Instagram page, nimeweka hapo namba yangu ya simu. Na bado niko kwa Facebook najiita Skela Motivational, anaweza nipata hapo bado iko na mobile number, anaweza nipata. Okay, ukitafuta Sara hapo ndani utampata hapo ndani na ataweza kukusaidia kama kuna shida fulani kulingana na hizo vitu ambavyo anasaidia nazo watu, utasaidika zaidi. Sara, hebu nipatie ngoma moja nzuri ambayo inaweza pendeza. Alafu tupatie watazamaji. Naweza request ngoma moja ya msanii anaitwa Lucy N. Inaitwa Njagara Corona. Unajua lazima tuisikize sasa hii wakati wa corona. Okay, pata hiyo ngoma alafu tukirudi tena mtajua zaidi Sara kuna plan gani na gani ambayo anataka kufanya katika maisha na kusaidia watu na hivi venye anavyofanya. Pata mziki. Ha, vipi washikadau? Huu ni Kwache za Fande na Swag. Niko kwa Top Set Show ambayo inakuja kila Jumanne hadi Jumamosi saa 12 jioni hadi saa 1. Usibanduke. Keti hapo. Unaweza kumpakia mkongo mkeo na usimfikishe, alafu anempakia mkorogo ndo akamfanya mlizishe. Umepata ngoma kali kutoka kwa Stamina. Stamina pia ni mtu alipitia shida sana kwa mke wake kufanya harusi na kupanga mikakati yote, hawakumaliza hata wiki tatu, bibi akamkacha na akakimbia mitini kama kawaida. Nite Bullet aka The Babas, ukipenda Nite Bullet aka Stanas. Niliwaambia kuwa sisi tunaelimisha, tunakujuza na burudani pia unapata. Tupate live kila siku ndani ya Y254 kuanzia saa 12 hadi saa 1 Tuesday to Saturday. Na usisahau Tuesday tunakuanga na chambua chambua ambacho ni kipindi kizuri ambacho kinasaidia jamii na mambo fulani fulani. Sara, yes, kuna watu hapa nje unapata mtu labda unapata mama ako na bwanake na huyo bwanake shida ambayo inafanya waelewani kwa nyumba ni ulevi. Huyu mama unaweza mwambia nini? Mimi naweza mwambia tu asi give up. Anafaa for one aombe bwanake na ajue kwa nini bwanake anakunywa. Cause ni venye watu wengi huku unywa ni venye watrai kupata hiyo nini ni kama pombe inawabembeleza wasaona mateso yenye wanaenda through. So mimi naweza sema first anafaa understand bwanake kwa nini anakunywa hiyo pombe mingi. Then after hapo atafute usaidizi kwingine waone kama anaweza enda rehab kama ako nini addicted kabisa. Lakini kama ni kitu anaweza manage, anaweza tu manage na wakoe hapi na bibi yake na wapendane. Okay, alafu kuna watu ambao ni matini. Unaweza pata kuna tini ambaye yeye amependa sana mambo ya kucheat sana. Unapenda amependa wasichana sana. Mtu kama huo ni shida gani akona? Ni pepo ama ni nini? Inaweza kuwa si pepo lakini kwa sana sana ni peer pressure. Juu wana believingi, unajua vijana wengi wana believingi ati kukua na wengi ndio mzuri, ati unaonekana kama shujaa. Lakini hiyo kukua na wengi nenye itakuharibu. Juu unaweza pata mtu ataanza kushikwa na magonjwa zenye hafai kukua anapata akiwa ninumia. Alafu after hapo ataanza kushikwa na stress juu akiwa tena na wasichana wengi wana demand a lot. So unakuta vijana wanaanza kukua na stress, unakuta umeingilia mihadarati hivyo. So akirimini tu na mmoja wapendane itakuwa sawa. Okay Sara, kuna kitu wewe inasumbua watu sana hapa. Unaweza pata watu wanaishi katika nyumba wawili, si ndio? Lakini labda wamekosana, lakini wakiletwa kama ni court ama kwa meeting, huo watu wanategemea sana saidi ya mwanamke. Unapata labda kwa nyumba kuna shida ndio, lakini wataona huyu mwanamke wanamfavor sana. Watu wanafaa kufanya nini ndio wajue shida inatokea wapi? Mimi naweza sema wanafaa wasikize sides zote za story. Juu wanaweza kuwa na favor bibi na bibi ni bibi yako na makosa na kosea bwana. So inaweza kuwa vizuri kama wangekuwa wanasikiza sides zote za story, wanajua shida iko wapi ndio wanapata solution vizuri. Yeah. Okay, kuna watu wanakutazama saa hizi Sara, sababu time pia zinaenda. Watu wanakutazama, kuna watu wamekujua leo, kuna watu wanakufollow kwa YouTube mafans wako. Jambo na kuna wale ma single mother na wababa pia wako ambao hawana mabibi, kuna watoto. Unaweza waambia nini jambo la mwisho? Mimi naweza sema
single moms na single dads, msiogope kurizi watoto peke yenu. Si kumaanisha mtu alienda ati mtoto ni burden, ajaekelewa mawe hata grow. Na mjue zile vitu mlipitia kitambo, si ati ni hizo zilikuwa lessons, sio life sentence. Mnafaa mjue mko strong enough na mnaweza overcome any storm that comes your way. Because kila mtu ako na hero inside of them, na hiyo hero atamsaidia ku overcome any storm. Okay, mimi niko na wazo. Mimi naona labda kama mtu unajua katika live kuna shida hizo zinatokea kwa watu wawili, si ndio? Na unapata kuna mwingine mtu akiat mtu anakuwa sana mgumu kumsamea hata aweze kurudiana. Mimi naona mtu anafaa msamee mwenzake, alafu atafute solution. Kuna wengine waliatiwa na paka sasa hata kumwambia mambo ya huyo mtu hataki kabisa. Ukiona kama mtu mwenye hataki kumforgive ni kumaanisha maybe alikuwa metrek. Unajua mtu akikosea anakosenga kidogo anaforgiveiwa, anakosea kidogo anaforgiveiwa. So maybe ilifika mahali ikakuwa imefika mwisho kabisa juu amekuwa ameforgiveiwa for a long time, mpaka sasa mwenye aligive up akaona hawezi akaforgive anymore. So watu wanafasa zile mistake ikitokea wanakaa chini wanaongea kama couples, wanaongea wanapata solution ndio isipile up. Juu vitu mbaya zikipile up ndio zinakujanga zinalipuka inakuwa worse. Okay, mtazamaji, kama uko pale nje na wewe uko na shida, au wewe ni mgonjwa, pengine mtu wako na HIV, pengine uliachana na bwanako ameenda akakuachia mtoto, pengine bwanako ni mlevi zaidi, jaribu njia yoyote ile ambayo unaweza mweka nayo chini na ukamuongelesha. Usi take action haraka na ukafanya kitu ambayo baadaye utakuja kuregret. Kuna watu wanakuanga wanapata shida lakini wanashindwa kutafuta watu ili waende kuwaongelesha. Unapata mtu amejinyonga, mtu amejirusha kwa amejirusha juu ya nyumba kakufa fo bure na kawacha watu wengine. Jua kama wewe ni mtu uko pale nje, kuna ukoo wewe mtu mmoja, kuna kama watu 10 nyuma wanakutegemea wewe katika maisha yako. Sara, kuna jambo lingine wewe linaumiza watu sana, hata mimi wewe unalumiza sana. Unapata msichana amebeba mimba miezi 9, alafu unaweza pita mali kwa takataka, unapata mtoto alitupwa kwa takataka. Mtu kama wewe unaweza mpatia jambo gani ama unaweza mpatia wazo gani? Mimi nikiona hivyo nasikianga vibaya sana, kwa sababu hata mimi ni mama na siku mimi hata venye niliachwa by then nikiwa na mimba. So na siku decide kutoa huyo mtoto. So wanafaa wajue kutupa mtoto sio solution. Juu unajua mtoto akikuja Mungu alikuwa anajua utapata huyo mtoto. So kutupa hata ni kama unakosadisha mpaka Mungu. So unafaa ule mtoto, unakaa na yeye na ujue mtoto akikuja hata teseka, juu mtoto anakuanga wa family. Na hakuna venye unaweza kosa tisahani ama ukose chakula kama kuna family. So unafaa ukizaa mtoto usifikirie kumtupa, unafaa ukae na yeye hata kama baada ya kumuua na kumtupa, hata kafaa uchukue umpeleke kama children's home ama uachie mzazi wako atamlea. Lakini kutupa hii inakuanga kitu mbaya na inakasirishanga mpaka wa mama, na hata Mungu anakasirikanga sana, kwa hiyo ni kama umepoteza life. Sababu mimi naona mtoto Mungu ni yani mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kabisa kabisa. Nipata. So msichana ambaye anafanya kitu kama hii haifai kabisa, hata kama kuna mtu alimdump ama akamfanya nini, Mungu amempa. Kuna watu wametafuta watoto hata miaka 30. Kabisa na wajapata. Na wapati watoto kabisa. Alafu Sara, hili jambo la corona, unajua watu wengi wanalifanya wanaliona kama ni mzaa. Wewe unaona hii kitu iko ama hakuna? Mimi najua iko. Jua venye nasikia naona watu wako wamegonjeka na wengine wanakufa. So mimi kenye naweza sema ni watu wakuwe careful, wavae mask na washinde wakisanitize na wakipi yo social distance to avoid hiyo, na watu wakuwe careful na wache kuignore ati haiko. Hata kama haujaona mtu amekuwa nayo, you just be careful and take care of yourself. Sababu kama sisi Top Set Show, mtu akikuja kwa set lazima apimwe kwanza, ushanipata? Apimwe after 1 week, hiyo 14 days anakuja katika show yetu na tunapima joto pia kawaida. So muzingatie mask na mzingatie hiyo distance nini, na mali kuna crowd mjaribu kuepa hizo vitu. Crowd unaweza aenda lakini usikae karibu sana. Sheria ya serikali venyameka iko, sababu watu wengi pale sema nje, usiseme ati hakuna hujaona mtu mwenye yako nao, usijue hawezi expose wale watu ambao wako nayo, ushanipata? Wakumbushe handle zako, watu wanaweza kutafuta, wakumbushe tena. Okay, kwa niko na YouTube channel ni Skela Motivational. Mnaweza enda hapo mnipee subscriptions na mlike, na kuna videos hapo. Then niko na Facebook page inajiita Skela Motivational. Then Instagram najiita saranjeroge58. Mnaweza nipata hapo na niko na namba yangu ya simu hapo. Mkitaka kunireach mnaweza tumia hiyo namba. Yes, Sara, kuna watu kama unapata mtu amekuwa mwizi sana, unaweza mbadilisha wewe. Unajua wizi inakuanga chizi ya mtu.
Anafaa ajue, unajua mtu anafaa kulan, mtu asiogoje alani na experience yake. Anaweza ona mtu ameuliwa hapo ama ameshikwa anafaa alani na hiyo. So mtu anafaa change akiona venye watu wengine wanawahapenia, wasiogoje walani na yao. Okay, nite bullet take the babas. Usisahau tuko kila siku ndani ya Y254 from 6 to 7. Tuesday to Saturday kama kawaida. Big up sana kwa watu wote ambao wametupatia location, kwa watu ambao wameningarisha kama Lodeki na Jimu wametupatia location, Physics in Town wametupatia location nzuri kama ina. Tumekuwa na Sara pia ndani ya nyumba, tumepiga ma story zaidi. Sara, tuwafanyie hivi. Yeah, yeah, yeah. Zaka Basha, yeah, yeah. Alex is the great Monday, Monday, yeah. Kwa busy ain't niki hustle, yeah. Yeah. Pesa, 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 pesa. Okay, alright. God bless the work of my hands every day. Yeah. Alright. Pesa, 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 pesa. Money problems, money.